Fizi News 24, média d'information en temps réel. Fizi News 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel. Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Fizi News 24, bila shaka na ukaribisha kuweza kufuata taarifa zetu za habari kwa lugha tukufu la Kiswahili, na kwani kukushukuru na kukusamini wewe ambao unaendelea kutegea sikio kila mara na kutupa muda wako. Hii ni Fizi News 24 inayokuja mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nitakuomba uweze kuandamana nasi mwanzo hadi mwisho, nasema karibu. Na habari zetu zitaanzia na uko katika eneo la tarafa Uvira ambako wasi wa M23 wamechukua udhibiti wa kijiji cha Kirungu katika eneo la Uvira mkoani Kivu ya Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kufuatia mapigano dhidi ya makundi ya wazalendo waliungwa mkono na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Wasi hao wanadaiwa kuungwa mkono na Rwanda chini ya muungano wa FC M23, wanaonyesha nia ya kusonga mbele kuelekea mji wa Uvira, eneo ambalo walikuwa wameliacha siku chache zilizopita chini ya shinikizo kutoka Marekani. Na kwingineko ni kwamba mzozo wa uongozi na kutokuelewana kwa viongozi wa mji wa Baraka ni chanzo mojawapo linalozofisha maendeleo ya jiji hili na kupelekea raia kutokuwa na imani na viongozi wao. Ameyasema hayo Bwana Orfea Mwenyakamengele, mchambuzi wa masuala ya kisiasa na leader wa kijamii mjini Baraka. Akiwa mbele ya maiki yetu, Bwana Orfea ameanza kwanza kuonyesha madhara yanayotokea pindi viongozi wawili wa jiji wako kwenye mzozo. Ni muda mrefu ambapo tumeshuhudia zaidi sana hii hali ya dhaifu kiuongozi ama tunaita conflit de pouvoir kati ya viongozi wanaoongoza jiji la Baraka. Wakati jiji lilianza kutumika na mpaka sasa tunashuhudia kila mara unakutana mkuu kiongozi wa jiji patani na makamu wake, hata unakutana kwenye maservice public de l'etat watu wakuu wapatani na wale wa chini yao, na hiyo inakuwa na madhara makubwa sana. Na hapa ninaweza kusema kwamba madhara makubwa zaidi sana ambayo yanafanya uongozi usipate kutekeleza miradi ya maendeleo na kufanya raia irizike na uongozi wao inakuwa ni mambo matano. Jambo la kwanza ni kwamba kunakuwa kizuizi kwa madecision ama zile hatua ambazo wakuu viongozi wanazichukua, na hiyo kizuizi ya hatua ama ya decision inafanya hata miradi ya maendeleo kukawia, kuchelewa. Na wakati mradi wa maendeleo unachelewa, kunakuwa pia ile ambayo tunaita bajeti ya mahali. Unakuta kama bajeti inakuwa kama vile haipangwi vizuri, kwa sababu huyu anakuwa na mzozo ya uongozi na wa makamu wake. Unakutana inafanya mwakamu awe chanzo cha kubloke. Hapa ninasema mfano mtu anakuwa na bahalia yake par exemple ya magrupe ya masosiete civile, mwakamu wala wa juu yake anakuwa na kikundi cha watu ambacho anatumikisha kwa ajili ya kubloke ile bajeti isitumike vizuri ama isikue vote na raia. Inakuwa kitu ambacho kinafanya panakuwa retardement ya hata ya miradi ya maendeleo kutekelezwa. Jambo la pili ni kwamba panakuwa uongozi mbaya wa mali ya umma. Huyu anaona kama mimi ndio ninakuwa na mamlaka, ya ina maana kwamba chote ambacho nitakachokifanya na ndio kitakubalika. Anasahau kama yule wa chini yake ama wa chini anasahau kama wa juu yake anaweza kuwa blockage kwa ile pesa za umma na anaanza zitumikisha vibaya. Na hapa ndio unakutana kwamba umoja anaona mwingine kama yeye ndio tu anakula pesa za umma kinyume na sheria. Hapa tunasema panakuwa utilisation ya mbaya sana ya fond public. Vile vile kunakuwa riske ya watu kufanya detournement, wanabadili mali ya umma, wanachukua pesa kinyume na taratibu gisi natakiwa, kwa sababu mtu anapokula pesa anatumikisha pesa za raia kinyume na kadiri ambavyo bajeti ama prevision budgetaire ilisema. Ile inakuwa ni kama mambo ya detournement, na mifano inakuwa nyingi katika jiji la Baraka, na hivyo inapelekea jiji la Baraka isiendelee kimaendeleo, kwa sababu kunakuwa viongozi ambao wanakula pesa za raia kinyume na taratibu inavyotakiwa. Upande mwingine ameongeza kuwa mzozo wa uongozi unapelekea mgawanyiko katika idara mbalimbali za serikali ya mahali na hata kwa raia.
na pia panakuwa ingine consequence yenye kuyumbayumba ya uongozi yenye tunaweza kuita mu Kifaransa instabilite administrative, yaani uongozi hauna ustawi au kai kabisa vizuri. Na hiyo kuyumbayumba ya uongozi inatokana pia na ile kutokujipanga vizuri ya wale wakuu viongozi ambao wanaongoza mahali, na ile kutokujipanga yao vizuri ina affecte même ma service public de l'etat. Unakutana kwamba kama maire de la ville na maire adjoint hawapatani, unakuja kukutana hata kunivua ya ma service zao ambazo zinapashwa kutumika pamoja ili kuleta maendeleo katika jiji la Baraka, nao vile vile waagent wao hawapatani. Unakutana kwamba panakuwa division hata ya waagent, wamoja wako upande wa titulaire, wengine wako upande wa makamu wake. Panakuwa zile hali za watu kutokupendana ndani ya kazi, kutokutumikia pamoja ndani ya kazi, inaleta hata pia usalama mdogo, insecurity. Kwa sababu gani? Yanaanza kwenye ofisi ya meya, lakini yanatoka nje hata kwa raia. Wakati yanatoka nje kwa raia, kunakuwa sasa raia ambao wanajifanya wangambo ya mkuu kiongozi, wengine wa chini yake, na hapo kila mtu anakuwa kama vile na familia yake, marafiki. Ndio hapo sasa unakutana kwamba raia nao wanaenda na ile hali, wamoja wanapendelea huyu, eti huyu ndo anafaa, mwingine huyu hafai, na ile inaleta mkokotano, fujo, vurugu inaingia katika jiji. Ukisema tu maire de la ville titulaire mbaya, wale ambao wanamsupport wanaanza kukuatake directement, inaleta division mu population, na wakati inaleta division mu population panakuwa tension ya mubaya. Hata wale ambao wangehitajika kukuya fanya ma-investissement mu ville ya Baraka, wale ambao wanahitajika kuja kuleta maendeleo ya kudumu mu ville ya Baraka, hawatakuja tena. Mtu hawezi kuja kuinvestir mu ville ya Baraka na wakati anajua kama viongozi wanaoongoza ville ya Baraka hawapatani, anajua kama raia ambao wanapasha kubenefisia na ile investissement yake hawako tayari kuipokea. Mwishowe ametoa pendekezo zake kwa kiongozi aliyeteuliwa kuongoza mji wa Baraka, yale ambayo atayachukulia maanani kwa ajili ya uongozi bora na kurudisha imani kwa raia. Hapa tungefanya kwanza interpellation kwa mkuu kiongozi ambaye tumesikiliza amewekwa kwa sasa, ambaye ataongoza jiji la Baraka. Angalie jinsi gani anapashwa kwanza kuheshimisha sheria ya nchi, kwa sababu uongozi unapangiliwa na wakuu viongozi wa nchi, hierarchy tangia zamani. Administration haiko eti unalala na unalamuka unaanza fanya yako ambao unataka. Soma vitabu, soma sheria za nchi, malua ziko pale, mareglement zenye zinafanya watu waongoze vizuri ziko pale, na hapo akiheshimisha ile yote basi ataongoza. Konfli ya mamlaka haisaidii jiji la Baraka, lakini inafanya jiji la Baraka irudie nyuma, kama vile tunavyokuwa na mfano kupitia makonfli ya autorite yetu kungazi zote. Ndio maana unakutana jiji la Baraka alisongi mbele, lakini atakapokuja kwamba wenye watakuja nyuma wafikirie hili swala na wajue kama mizozo kwenye uongozi haisaidii kitu. Waangalie jinsi gani ya kutumika kwa usalama, wapendane, na waangalie jinsi ya kuwa wazi hasa zaidi sana kwa raia na kwa wale ambao wafanyakazi wanaotumika nao. Transparence inabidi ikuwe ndani ya uongozi. Redevabilite, wakati unapata pesa kutoka ku gouvernement provincial wala national ya retrocession, onyesha raia wazi kama tumepata kiwango fulani, itafanya kazi iki na kile, na hapo raia itakuwa na confiance na wewe kusema kwamba huyu kiongozi anatumika selon gisi raia inahitaji. Na hapo bule vitu wa ma conflit butakuwa unakuwa na reduction kidogo, kwa sababu hata makamu wake akiona kwamba huyu kiongozi anafanya vema, hawezi kutia bras de fer na wewe. Wakati utakuwa una collaborer naye mzuri, utakuwa unampenda, unamshirikisha ku prise de decision, kwa sababu ile njoo nyingine kitu ambayo inafanyaka wakuu viongozi wanaingia mu ma conflit de pouvoir, au shirikishi wa chini yako kwenye ma decision ya mwingine, wala wewe wa chini unaanza penda ukamate ma decision kuna nafasi ya nani ya wajuu yako. Hapo hamtaelewana, lakini kila mtu akijua mwisho wa mamlaka yake, basi hapo mtakuwa mnaongoza jiji la Baraka na maendeleo itaonekana. Na tukiwa tu katika mji wa Baraka ni kwamba sherehe ya kusherehekea sikukuu ya mwanamke kote ulimwenguni imefanyika pa Baraka Jumanne ya tarehe 17 mwezi Machi mwaka 2026 ndani ya chumba cha mikutano cha Bikira Maria, chini ya mada isemayo kuwa haki ya uhakika kujitegemea kwa kudumu kwa mama na binti wa DRC. Zainabo Echilo Marie Claire ni mama jenda wa familia katika mji wa Baraka, ameonyesha hapa sababu za wao kuandaa sherehe hizo Jumanne ya tarehe 17. Mwanamke alipewa ni mwezi mmoja tu.
wamoja walifete ile le 8 Mars, lakini kwa kufatana na ubovu wa bahati magonjwa ilikuwa mengi, mavifo ilikuwa mengi kwa ngambo yangu mimi na kwa ngambo ya wengine. Ndio tukaona hapana, hii sherehe yetu hatutaimalizia hapa, wengine waifanye, sisi tusiifanye. Bora na sisi vile serikali tuifanye ku conference débat. Na leo tulikuwa na conference débat ya le 8 Mars. Ndio tuliona wanawake nao vile wajuumike kabisa, waje wa mingi na tuwatangazie neno bifulani tuko nayo. Teme zenye zilikuwa na ndio zenye wamama walitafasiri, wa wengine wamama wasikie, na wanaume walikuwa ndani na wavijana na wasichana wote walisikia mambo yenye ilipitika kwa siku ya leo le 17. Nilikuwa naalika vitengo vyote kabisa, hatuchague. Kulikuwa maoni je, association na wanawake wote, yaani wa family dere wote walikuwa, hatuchague, hatubague. Na wapatia ujumbe kwa kusema wasikawa wanaangalia tu le 8 Mars. Ni mwezi mzima mpaka le 30, nikizani le 28 wengine bataingia. Wengine bakufunga batafunga le 30. Hii ni fete yetu tulipewaka ya mwezi mmoja. Na wakati tulipewa hii fete mwezi mmoja, tunapaswa tuimalizie mpaka hadi mwisho. Kulingana na uongozi na kutetea haki yao, wamama wasio wadhaifu wakawa wanatumika makazi kama vile kawaida. Na tukawa tunasensibilize wamama wenyewe wakingaliki chini sana. Wasikuwa nasikia ile boga, eti mimi siweze kufanya hiyo kazi, ile ni kazi ya wenye kusoma, kazi ya hivi na hivi. Na wewe vile ukue mama mwenye nguvu, mwenye kutumika, mama mshupavu kabisa, ajikamate, asikuwa nasikia boga. Nao walioshiriki katika mjadala huo walikuwa na haya ya kuongea. Mjadala wa leo mimi umenipa nguvu kwa sababu kufatana na jinsi walimu waliexpose juu ya ile mateme, walikuwa fikia kuma conclusion. Conclusion ilikuwa juu ya discrimination ya mwanamke juu ya nini? Na pourquoi mwanamke hawezi jua kurevendiquer droit yake? Kwa nini mwanamke hawezi jua ile ama hawezi fanya ile? Peut-être ni kulionekana koko ignorance, na il faut aba mama beba najua baanze sensibiliser bengine, baanze ambia bengine juu kila kitu ni processus. Kuijua haikuwa TikTok. Mwalimu wa kwanza alisema kwenye le 8 Mars ilianza kuwa célébrer. Ça fait des années, alisema kuma 19 kule kama 8, mais jusqu'à aujourd'hui shi hapa tuko tuna commémorer ni juu bale bengine balianza, na ile inatupatia moyo, hatutanyamaza, shi tutaendelea. Kwa kina mama, mafunzo yenyewe tunaweza pana kwa kina mama ni kubadirika, kwa sababu kitu haikuwake TikTok, inakuwa processes. Katika hii siku ya leo benye tulizungumuza mu conference débat, ilikuwa ni mateme yenye iko interesse, nasema juu ya haki ya mwanamke, nasema aussi juu ya justice na juu ya autonomie. Mwanamke anapaswa kujitegemea, na ilikuwa faida sana kwetu, kwangu na kwa bengine ba participants benye bali participer mu reunion. Ni muhimu sana mwanamke kujua haki yake, juu kishayua haki yako tayagisi ya kureklamia haki yako, na ni muhimu sana mwanamke kujua kama naye iko na droit ya kujitegemea. Hautabaki yako tunategemea mwanaume, lakini mwanamke naye iko na haki ya kujitegemea. Tunafurahi kwa Mama Jar mwenye aliorganize hii journée, ilikuwa benefique kwetu. Merci. Kwa hapa kusali paroisial kusherekea sherehe ya mwanamke ya tema le 8 Mars, ndio tulisherekea kwa leo le 17 Mars. Sherehe yetu ilipita katika hali mzuri kwa sababu kwa hali ya usalama ilikuwa hali mzuri. Kuna fujo yoyote ili tuliona. Ile ilikuwa na kibaridi baridi, tunaona wamama wakujumuka wengi. Pia hata zingine vipindi tunafanyaka mule muziki nini haikufanyika. Ndio ile turila naona imepita vizuri. Mama agenda kama ujumbe ndeza mwambia basi asife moyo, aendiji kushirikisha wamama katika sherehe hii, asife moyo na kuona hesabu ilikia kidogo, aendelee na usisimuaji, atembelee kundi za wamama. Ingekuwa vizuri wanazitembelea kwa kuzihimiza zaidi kazi mbalimbali za hizi na wahusu, na hususan sherehe hii wao wanajumuika. Na kwingineko ni kwamba Umoja wa Ulaya umeahidi kutoa dola milioni 17 za Umarekani kwa ajili ya ufadhili wa miradi ya maendeleo hasa katika upande wa madini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hatua mpya imepigwa katika kuimarisha uhuru wa sekta ya madini ya Panaf Geo Plus Invest uliofanyika Jumanne hii tarehe 17 Machi. Hii ni awamu ya 3 ya programu kuu ya Umoja wa Ulaya Panaf Geo inayojengwa juu ya mafanikio ya awamu za Panaf Geo ya kwanza na Panaf Geo ya pili, ikitekelezwa na ushirikiano wa Euro Geo Surveys pamoja na shirika la Geolojia ya Afrika. Inalenga kuimarisha uwezo wa taaluma za jiolojia barani Afrika.
Mradi huu unasaidia mafunzo kwa wataalamu wa jiolojia kutoka huduma za kijiolojia za Afrika kupitia programu bunifu ya mafunzo inayolenga kukuza na kuimarisha ujuzi wa kitaaluma muhimu ili kuongeza uwezo na nafasi zao za kiufundi. Katika muktadha huu, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imechaguliwa kwa nchi ya kwanza ya mfano kwa mradi huu wa madini ikipewa ufadhili wa euro milioni 17.8 kutoka Umoja wa Ulaya. Kwa mujibu wa mratibu wa mradi Jean-Claude Guyanu, DRC ndio nchi inayonufaika zaidi ikilinganishwa na nchi inayofuata kama Afrika Kusini ambayo imepata euro milioni 3.8 pekee, jambo linaloonyesha umuhimu maalum uliowekwa kwa DRC ndani ya mradi huu wa bara nzima. Kwa jumla Umoja wa Ulaya umetenga euro milioni 45.5 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu barani Afrika, ambapo euro milioni 6 zimetengwa kwa ajili ya uwekezaji wa kidijitali wa Musée Royal de l'Afrique Centrale. Mradi huu una vipengele vitatu vikuu ikiwemo ushirikiano kati ya huduma za kijiolojia za Ulaya na Afrika. Mafunzo tayari yamewafikia wataalamu 1773 wa Afrika, uwekezaji katika madini muhimu ikiwemo uchimbaji, uchakataji na kuongeza thamani. Aidha, programu hii inazingatia pia sekta ya uchimbaji mdogo ambayo inatoa ajira kwa maelfu ya watu wa nchi ya DRC na makumi ya maelfu barani Afrika. Kwa upande wake, Fabrice Basile alieleza kuwa mradi huu unalenga kusaidia huduma za kijiolojia za kiraifa, kuanisha data na kuweka msingi wa kuvutia uwekezaji na kuendeleza miradi halisi ya kiuchumi. Alisitiza kuwa lengo si tu kuchora ramani ya madini bali pia kubaini fursa za kiuchumi. Mkurugenzi mkuu wa idara ya kitaifa ya jiolojia nchini Kongo, Raoul Wazenga Vitima, alibainisha kuwa data za kijiolojia ni nyenzo muhimu ya kimkakati kwa maendeleo ya uchumi wa nchi kwa kusaidia kuelewa rasilimali zilizopo, kuongeza sera za umma, kuvutia uwekezaji wenye uwajibikaji na kuimarisha usimamizi bora wa rasilimali. Naye waziri wa madini Louis Wantumwa alisitiza kuwa programu hii itachangia kuboresha utawala wa sekta ya madini na wenye ufanisi na uwajibikaji zaidi, huku data za kijiolojia zikisaidia katika maamuzi ya uwekezaji na usimamizi endelevu wa rasilimali. Mpenzi mtazamaji, bila shaka ni hapo ndipo tumefika mwisho wa tahariri ya habari kwa lugha tukufu la Kiswahili, na kusamini ambao unaendelea kutufuata vilivyo kila wakati na kutupa muda wako. Hii ni Fizi News 24 inakujia mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Fizi News 24, média d'information en temps réel. Fizi News 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.